Weka nikiwa nimenyamaza. Yetu wafanya kazi hivyo by the way. Mimi utakuna kuja kunitusi mbele ya fans wangu. Unafanya wani disrespect. Sasa kuna mtu hapa ananipeanga heshima, sasa ataanza kunibeba aje. Ya weka mtu anataka kunigonganisha na watu niambie. Wanaagunidia wapo wane mashabiki. Tutaanza kukuchukia. Tulikuwa tumekuchukia by the way sisi. Sisi kama mafans. Kwa peke yako ndo unanichukia. Hakuna fan ananichukia. Ah, yende kia glibu ndo naizie. Nakako ndo enda kia zindoizu. Uwe ye, uwe mia mabia. Na waa, mina kwa mabia. Yes. Mabia kashagu wako mpani. Mbaba sana. Sikiza. Sawa, ulisema hivyo nisatono. Kino maisata lichokuwa na new DP. Do you know that Gashagu is here to stay? On Saturday, Kenya, gather na new deputy president. Na mimi sinewe kwa mpani. Arakuwa shown in on Saturday. Kabla sanne. Kabla sanne. Arakuwa mengi office. Jibia dono soewa in on a weekend. Yo jiga mulezi ndi alikuwa ananiambia pale chini. Aingea mulezi. Mulezi akamwambia yeye swing mutuze hiyo. Ni kwia yeye. Mulezi ni kwia yeye. Wa adhamu tatungi. Together na deputy president wa India. Yeye ngakwe ni kwia mulezi.